Demi. Wizara ya Leba na Masuala ya Jamii imeahidi kulipa pesa za wazee kupitia mpango wa Inua Jamii kila mwezi bila kuchelewa kuanzia mwezi wa nane mwaka huu. Waziri Florence Bore amesema kufikia mwisho wa mwezi huu watakuwa wamekamilisha kulipa pesa za miezi minane walizokuwa wanadaiwa kwenye mpango huo baada ya kulipa awamu nyingine ya shilingi 1,800 kwa kila aliyesajiliwa wiki mbili zilizopita. Akizungumza baada ya kuzuru na kushiriki zoezi la upandaji miti katika kampuni ya uchimbaji madini ya Base Titanium katika kaunti ya Kwale, Bore ameongezea kuwa watasajili wazee zaidi kwenye mpango huo na kuongeza idadi hadi watu milioni 2.5. Miezi 8. Mkumbuke tulikuja kwa serikali ambayo haikuwa na haipo na kitu, so tuko tunatafuta hiyo pesa. Sasa tumemaliza hiyo deni. Hiyo mwisho wa hii mwezi tarehe moja mwezi wa nane tutaanza kulipa kila mwezi hiyo 2,000 kwa wale ambao wanapata hizo pesa. Kwa hiyo na wazee wengi walikufa, kwa hiyo wanahitaji kufanyiwa replacement. Ni kweli ama si kweli? Basi tunaomba tu hiyo register uweze kuiangalia na kuamrisha isafishwe, waliokufa watolewe ili wale wengine wafanye nini, wareplaceiwe. Na pia uangalie kama kuna njia uweze kutupatia nafasi wazee wengine wafanye nini. Tuelekee kaunti jirani ya Tana River ambapo